asili ya ufufuo na nguvu za Yesu. Asili ya ufufuo na nguvu za Yesu. Asili ya ufufuo. Asili ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma maandiko katika kitabu cha Injili ya Mathayo kama ilivyoandikwa na Mathayo sura 27 ule mstari wa 62 hadi 66. Kisha tutasoma Yohana 11 ule mstari wa 25. Mathayo 27 62 hadi 66, alafu Yohana 11 ule mstari wa 25. Lakini wakati tunatafuta kusoma pale, Bwana Yesu asifiwe sana, kwenye umuhimu wa somo letu tuliangalia kipengele kingine ambacho ni vizuri nikukumbushe kwamba Mungu anataka moyo. Chanzo cha mafanikio ya mtu kiroho kinaanzia wapi? Moyoni. Mafanikio yote, hata uharibifu wa mtu unaanzia wapi? Kwenye moyo. Na ndio maana Yesu anasema kimtokacho mtu ndicho kinamtia nini? Unajisi. Katika mazungumzo hayo anaeleza kwamba sisi tufikiri mazungumzo tu labda, lakini anasema matendo ya mwili kabisa, kwamba yanaanzia wapi? Ndani ya moyo. Kwa hiyo moyo ndio mahala sahihi pa wewe kuhusu nguvu ya ufufuo ianzie pale na kufanya kitu juu ya maisha yako. Ndani ya moyo. Kwa hiyo tukaona katika Kumbukumbu la Torati 10 kwa wale wajana mstari wa 12 kwamba tunahitaji kumcha Mungu kwa moyo wetu wote, kuzifuata njia zake kwa moyo wetu wote, lakini kumpenda kwa moyo wetu wote na kumtumikia kwa moyo wetu wote, tena kwa roho yote. Moyo na roho vyote vinapaswa viwe vyote, sio asilimia kadhaa tumwachie mwingine au ubaki nazo. Moyo wote, roho yote, kumcha kwa moyo wote, kumpenda kwa moyo wote, kuzifuata njia zake kwa moyo wote, lakini pia kumtumikia kwa moyo wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mithali 23:26 tuliona kwamba anasema, mwanangu nipe moyo wako. Mwanangu nipe moyo wako. Mungu anataka umkabidhi moyo wako. Na mahali ambapo mtu amedhabihu moyo wake, nafsi yake yani moyo ulioambatana na nafsi, ameidhabihu ile nafsi yake, si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana Mungu ukaa ndani ya moyo. Haleluya. Mungu huanzia kazi yake juu ya maisha ya mtu ndani ya nini? Ya moyo. Ndani ya moyo ndipo kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa leo tunaangalia asili ya ufufuo na nguvu. Asili ya ufufuo. Asili ya ufufuo na asili ya ufufuo. Ndio asili ya ufufuo. Umeandikaje huko? Usiandike na. Asili ya ufufuo ni nguvu za nani? Sio na, ni nguvu. Asili ya ufufuo ni nguvu, sio na, ni nguvu. Kwa hiyo tunaposema asili ya ufufuo ni nguvu. Kwa hiyo pasipo nguvu hamna ufufuo. Pasipo nguvu za Yesu hamna nini? Ufufuo. Kwa hiyo ufufuo upo kwa sababu ziko nguvu za nani? Za Yesu. Mahali Yesu anapohusika, akawepo eneo hilo kwa nguvu zake, lazima kutokee ufufuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama vitu vimeshikiliwa kiasi gani, hata kama kuna makaburi limewekewa hilo kaburi ambalo limezika kitu fulani, limewekewa muhuri, wamekaa walinzi, kuna kila kitu ambacho kiko pale, au kuna uozo, au kuna mifupa, au kuna chochote, yani kuna hali fulani ambayo inaonekana katika akili za kibinadamu haiwezekani, au kisayansi haiwezekani, au kimazingira haiwezekani. Lakini kama nguvu za Yesu zimekuwepo pale, ufufuo unatokea. Nasema ufufuo unatokea. Nasema ufufuo unatokea. Nasema tena ufufuo unafanyaje? Unatokea. Kwa nini? Kwa sababu asili ni nguvu. Asili ya ufufuo ni nguvu za nani? Za Yesu.
Bwana asifiwe sana. Hata kama ndoa imekufa, lakini kwa sababu asili ya ufufuo ni Yesu. Yesu anapokuja na nguvu zake kwenye ile ndoa, lazima ufufuke. Upendo unarejea, amani inarejea, furaha inarejea. Haleluya. Hata kama biashara yako imekufa, mtaji umekufa, nguvu ya ufufuo inapokuwepo pale, inasababisha kitu kinatokea. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndiye nguvu ya ufufuo. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Kwa hiyo asili ya ufufuo ni nguvu za nani? Za Yesu. Twende tuangalie moja kwa moja neno la Mungu. Nataka leo twende vizuri, tukimaliza tumalize na maombi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mathayo, umeshafika? Unaweza ukanisaidia kusoma? Kama hujafika nisome mwenyewe. Nimesema Mathayo 27 ule mstari wa 62 hadi 66. Nitasoma. Hata siku ya pili, ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hadi siku ya 3, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu amefufuka katika wafu. Na udanganyifu wa mwisho tunaendaje? Tuko pamoja? Na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama na kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na kuwaweka wale askari walinzi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaweka walinzi. Tunaona sasa Yesu yuko ndani ya kaburi, lakini kabla neno kuu liloko hapa, Bwana asifiwe, angalau ningelipenda ulibebe. Labda kabla sijakupa hilo neno, ngoja tuende moja kwa moja tusome kwanza na Yohana ngapi? 11. Yohana 11 mstari wa ngapi? Wa 25. Tunaweza tukasoma wote tukaukariri. Yesu akawaambia, turudie wote. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, hata akifa atakuwa anaishi. Sema amina kubwa basi. Haleluya. Sasa tunarudi pale. Katika eneo hili tunaona huku ulikuwa ni wakati anaenda kumfufua Lazaro. Ile Yohana 11 mstari wa 25. Lakini hapa alikuwa anazungumza habari za itakavyokuwa yeye, yaani yatakayomtokea. Na wakanukuu hawa ambao wapinzani wa ufufuo au wapinzani wa nguvu ya ufufuo na uzima, waliokuwa hawaamini juu ya ufufuo. Na inasadikika watu hawa walikuwa miongoni, asilimia kubwa walikuwa ni Wasadukayo. Walikuwa Wasadukayo, hawaamini kwamba mtu akifa anaweza akafufuka. Lakini Mafarisayo walikuwa naamini kwamba mtu akifa anaweza akafufuka. Sasa hapa kuna makundi mawili, lakini kundi kubwa lililoko hapa ni na Mafarisayo. Ikabidi kwamba huyu mtu, Bwana, tunaamini anaweza akafufuka, nenda kulike naye huyu mtu. Na wanakumbukumbu huku nyuma kwamba amewahi kufufua Lazaro. Kwa hiyo uhakika wa kufufuka upo kwa sababu wameshaona afanya kwa wengine. Sasa umefika wakati huu wananukuu neno hili ambalo napenda na wewe usiliache, ulikae nalo, ulishike wakati unajifunza. Biblia inasema ule mstari wa 63. Wakasema, Bwana, tumekumbuka. Bwana, tumefanyaje? Tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema. Mjanja ni nani? Yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, na nukuu, alisemaje?
baada ya siku 3 nitafufuka. Baada ya siku 3 nitafanyaje? Nitafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asili ya ufufuo ni nguvu za Yesu. Amina. Katika Yohana 11 ule mstari wa 25 amejitambulisha kwa Mariamu na Martha waliokuwa wanaomboleza kifo cha nani? Cha Lazaro. Anasema mimi ndimi ufufuo na nini? Na uzima. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Kama ana majina mengi, basi na hili ni jina lake, ufufuo na nini? Haleluya, haleluya. Kama ataitwa Jehova ile, basi. Kama ataitwa Jehova Nisi, basi. Kama ataitwa sijui nani, Jehova Shalom au Jehova Shama, basi. Lakini na hili nalo ni jina lake aliyojitambulisha yeye mwenyewe kwamba yeye ni ufufuo na nini? Na uzima. Mwambie mwenzako, mwamini Yesu, yeye ni ufufuo na uzima. Haleluya, haleluya. Endelea kumwamini na kumtegemea katika vitu vilivyokufa, kwa sababu yeye ni ufufuo na nini? Na uzima. Anasema mimi ni ufufuo na nini? Na uzima. Si tu kwa kumtoa Lazaro kwenye kaburi, lakini yeye ni ufufuo wa uzima wa vitu vyote ambavyo vimekufa katika mfumo wa maisha ya nani? Ya mwanadamu. Haleluya. Yeye ni ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni ufufuo na nini? Na uzima. Sasa katika asili ya ufufuo kuwa ni nguvu za Yesu, hapo liko fundisho ambalo tunahitaji kushika. Jambo la kwanza, mwambie mwenzako kusema. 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 Yesu alisema. Ule mstari wa 63 alisema kabla hajafa. Alisema kabla hajashikwa, kuteswa hadi kufa. Alisema kabla hajazikwa. Alisema kwamba yeye ndiye atakufa sawa, lakini atafanyaje? Atafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maandiko yanatuambia kwamba kwa kukiri tunapokea wokovu. Anasema matumbo yetu yatashibishwa na matunda ya vinywa vyetu. Laana na baraka ziko chini ya ulimi. Bwana atusaidie. Kile unachokisema ndicho ambacho tegemee kupokea. Ukisema negative, tegemea vitu vya negative. Ukisema positive, utapokea vile vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema nini au unajisemea nini katika maisha yako? Shetani anaanzia kwenye kinywa. Moyo unapoamini lazima ukiri ulichokiamini, lakini mazingira shetani huwa anayatumia mpaka unaona haiwezekani. Unakiri kushindwa. Haupaswi kukiri kushindwa hata katika vita. Bwana asifiwe sana. Haupaswi kukiri kushindwa hata katika vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Daudi alimua Goliati kwa kauli yake. Mungu alitembea kwenye kauli ya Daudi. Anasema unanijia kwa upanga, unanijia kwa mishale na vile ulivyo navyo, ila mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa macho ya damu na nyama, Goliati alikuwa amuoni Bwana wa majeshi, lakini kwa jicho la Daudi, la jicho la tatu, lilikuwa linamuona Bwana wa majeshi aliyegawanya bahari ya Shamu, aliyeangusha kuta za Jeriko, aliyewamilikisha nchi ya ahadi. Daudi alikuwa anaona kinachoenda kutokea. Anamuona Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lakini Goliati anamuona Daudi kwamba atamkata kichwa na mwili wake watakula ndege, lakini yeye anaona sasa Bwana wa majeshi yupo kwa ajili ya kupiga Goliati kupitia kinywa cha Daudi. Sema amina kama unanielewa. Ndiyo, mazingira hayaruhusu,
hali yake ya kivita hailikuwa iruhusu, uwezo wake wa kivita ulikuwa uruhusu, lakini kwa sababu kesi kamuuzia Mungu, Mungu na yeye anasimama na Daudi, maana kesi kauziwa yeye. Wapendwa, tunahitaji kumuuzia Mungu wetu kesi. Mpe mambo magumu ayafanye kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya! Kili mambo magumu ayafanye kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mchungaji mmoja nilikuwa naongea naye, akasema mimi nataka gorofa. Haleluya! Ukimwambia ana budget kiasi gani, inawezekana hana, lakini ameshaiona hiyo gorofa. Kwa nini anaiona? Kwa ni jambo gumu, lakini yeye katika ulimwengu wa roho ameshaona ile gorofa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sema mambo makubwa, maana Mungu anatuwazia mambo makubwa. Lakini jambo lingine kwenye ule mstari wa sura 27 mstari wa 51, ukisoma hicho kipengele mpaka 53 tulichokisoma, tutaona eneo la kifo chake linadhihirisha uwezo na nguvu za ufufuo wa Yesu. Uwezo na nguvu za ufufuo wa nani? Wa Yesu. Asili ya ufufuo ni Yesu, au asili ya ufufuo ni nguvu za Yesu. Tunaona sasa katika ile Mathayo 27 mstari wa 51 hadi 53. Mstari wa 51 anasema, Biblia inaeleza, tusome. Tulikuwa tumepasoma hapo? Hatujapasoma. Tusome 27 Mathayo. 27 Mathayo, ule mstari wa 50 na ngapi? 51 hadi 53, sawa Kuna neno zuri sana hapo. Kuna jambo la muhimu hapo la kuangalia, kwamba asili ya ufufuo ni nguvu za nani? Za Yesu. Andiko, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hadi chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza kiashiria kinachoonesha kwamba asili ya ufufuo ni nguvu za Yesu katika mauti yake, kupasuka kwa pazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupasuka kwa nini? Kwa pazia. Kupasuka kwa pazia lilikuwa ni pazia linalotenganisha patakatifu patakatifu sana katika hekalu lililokuwa limejengwa. Ile hekalu lilikuwa ni mahala pa kuabudu au pa kuabudia. Aliyeingia kule alikuwa kuhani mkuu, na aliingia kule kwa damu ya Pasaka, yaani iliyochinjwa Pasaka na wekwa kwenye chombo. Anaingia kule kwa ajili ya dhambi ya Israeli au dhambi ya Waebrania ya taifa. Anaingia mla, ananyunyiza damu yake kwenye kiti cha rehema, ambao ni mfuniko wa sanduku la agano. Na aliingia kuhani yeye Yesu, wakati anakata roho pale nje ya Yerusalemu, pale Golgotha. Jiji la Yerusalemu likiwa limezungukwa na kuta na milango 12 kila upande ya kuingia ndani ya mji. Yesu amesulibiwa nje ya jiji ile. Wakati yuko kule nje anakata roho, pazia ambalo lilikuwa linatenganisha patakatifu katika mji wa Yerusalemu kwenye hekalu likapasuka, lile pazia la zambarau. Bwana Yesu atusaidie sana. Likapasuka kama kiashiria kwamba sasa kuhani hapigi tena pazia kuingia, ila uhuru hupo kupitia mwili wa Yesu Kristo kuingia patakatifu patakatifu. Sema amina kama unanielewa. Sasa mauti ya Yesu ni kiashiria cha uwazi kwamba Yesu Kristo ndiye mwenye nguvu ya ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine la pili, baada yake ule mstari wa 52, makaburi yakafunuka, watakatifu wa kale, yani watakatifu wa zamani, wakaonekana jijini baada ya kufuka kwake. Ule mstari wa 52, wale akina Ibrahimu, akina nani, taja mwingine, akina Daudi,
akina nani wale wa zamani, akina Samueli, akina Ana, akina Gideoni, akina Yoshua, akina Haruni, akina Huri, akina Habiri, wote watakatifu wa zamani wakaonekana. Miaka mingi sana ilikuwa imepita, watu wamekufa, lakini kwa sababu ya mauti yake watu wakafufuka. Hiki ni kiashiria kwamba asili ya ufufuo ni nguvu za nani? Za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asili ya ufufuo ni nguvu za nani? Za Yesu. Haleluya. Lakini jambo lingine ambalo liko hapo kwenye hii mistari ni kuonekana kwa watakatifu waliokufa wakiwa hai, uhai, uzima. Kufufuka tuliona, unaweza mtu kufufuka. Lazaro alifufuka, lakini katika kufuka kwa Lazaro hakubaki tu amesimama mbele ya Yesu. Aliambiwa aende zake waliokuwepo jana. Nini maana yake? Kwa maana nyingine, kuwepo kwako katika neema ya wokovu tu hakusaidii. Ile kinachosaidia ni wewe kutambua nafasi yako, kutembea ukiwa huru, ili uhuru wako ukusaidie wewe na wasaidie wale walio karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana tunategemeana na kazi ya Mungu inakutegemea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia wale wangapi walioachiwa talanta, wale mliokuwepo jana. Mmoja akasema mimi najua unakusanya usiko tawanya, lakini alitupwa nje. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameshindwa kutambua nafasi yake kama nafasi ya kuishi kwake na nafasi ya kuumbwa kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila mmoja aliye ndani ya mwili wa Kristo ana wajibu na ana kusudi la kuishi kwake ambalo Mungu analitarajia kutoka kwake. Haleluya. Haleluya. Usiishi kwa hasara, ishi kwa faida. Usiwepo kwenye kanisa hili kwa hasara, uwepo kwa faida. Hata ukiondoka kanisa liulize kaenda wapi, kwa sababu una kitu unachokifanya ambacho bila wewe watu kuna kupaya. Sijui mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Kuna mtu kanisani akiondoka mnasema afadhali. Hata mnaweza msijue kama ameondoka, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu msijue. Lakini kuna mtu akiondoka vipi? Labda ndiye anafungua mlango, labda ndiye anapanga viti, labda ndiye anapiga kinanda, labda ndiye anaimbisha, labda ndiye ana solo, labda ndiye anafanya hivi, labda ndiye nini. Maana yake kwa sababu ana kitu anachokifanya katika mwili wa Kristo, katika familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ishi kwenye familia hii ya kanisa lenu ukiwa na sehemu ya mchango wa kusababisha matokeo chanya katika maendeleo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, kuonekana kwa watakatifu. Kwa hiyo watakatifu wakaonekana. Ilikuwa ni dalili, ni kiashiria ambacho kilikuwa kinatangaza wazi wazi kwamba tayari aliyekuja ndiye ambaye ni mkuu wa nini? Wa uzima, ambaye ni mwenye uwezo wa ufufuo na nini? Na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini asili ya ufufuo ni nguvu za Yesu. Kipengele kingine ambacho mimi nimekiweka kama namba 3, ukiri wake wa kumiliki funguo za kifo na kuzimu baada ya kufufuka. Ukisoma Ufunuo 1:18 anasema, anatokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, anasema ni mimi niliyekufa. Hii ni baada ya kufufuka. Anasema ni mimi niliyekuwa nimekufa na sasa niko hai. Ninazo funguo za kifo, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Sema amina. Haleluya. Ninazo funguo za kifo, ninazo funguo za kuzimu. Haleluya. Kwa hiyo chochote kile ambacho adui amekishikilia, chochote kile ambacho kimeshikiliwa na adui kwenye mfumo katika maisha yako, Yesu ana uwezo wa kukirejesha tena. Yesu ana nguvu ya kukirudisha tena. Haleluya. Kwa nini? Yeye ndiye mwenye funguo. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kumtoa mtu aliyezikwa akatoka katika eneo la maziko yake alikowekwa kule, alikoshikiliwa akatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ana funguo. Kwa tunapotaja jina la Yesu tunamaanisha ufufuo na uzima. Tunapotaja jina la Yesu tunamaanisha nguvu inayoambatana na urejeshaji. Vile adui alivyoshikilia vinaachiwa.
Kama kuna kamba zinakatika, kama kuna minyororo inavunjika, ili mtu awe huru na awe huru kweli kweli. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiri wake wa kumiliki funguo za kifo na kuzimu unamtambulisha Yesu kuwa ndiye asili ya ufufuo na nini? Na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine katika kipengele hiki ambalo nimeliita la mwisho kwangu mimi ni kanisa la kwanza lilitambua hili. Katika Matendo ya Mitume 3 mstari wa 16. Wakati Petro, Matendo ya Mitume 3:15 sio 16. Matendo ya Mitume 3:15. Biblia inasema Petro na Yohana walienda hekaluni saa ya kusali, wakamkuta kiwete. Petro, Matendo ya Mitume 3:15, saa ya kusali. Walipofika pale wakamkuta kiwete hakiomba sadaka, maana ilikuwa kawaida. Alipofika pale Petro yule omba akawakazia macho akitaka kitu kwao kama kawaida yake ya kuomba sadaka. Petro akasema, hatuna fedha, hatuna dhahabu, ila tulicho nacho ni hiki ndicho tukupacho. Akamshika mkono, ule mstari wa 3 sura ya 3, ukisoma mstari wa 1 mpaka wa 5, kisa hicho tunakiona. Akamuinua yule kiwete akatembea. Baada ya kutembea watu wakashangaa, maana kiwete walimfahamu. Naye alipofunguliwa katika vifungo vyake akaingia hekaluni, akaanza kushangilia muujiza wake. Katika kushangilia muujiza wake, basi Petro wakaanza kuhoji nini kimetokea. Petro ndo anatoa speech yake, mazungumzo, mahubiri yake ndani ya hekalu. Haya mahubiri anayotoa hekaluni, anaanza kufafanua ni nini kimetokea. Haleluya, haleluya. Katika kueleza ni nini kimetokea, kwenye ule mstari wa 15 na 16 tuusome. (15, 16). Ule mstari wa haleluya, tuko pamoja Amina, asante. 15, 16 anasema, mkamuua yule mkuu wa nini? Wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Huyo ni Petro anahubiri. Na kwa imani katika jina lake limemtia nguvu mtu huyu. Haleluya. Limemtia nguvu mtu huyu. Limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa la kwanza lilitambua ya kwamba imo nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu. Neno linalotamkwa hapa katika mstari wa 16 anasema jina lake limemtia nguvu mtu huyu. Lakini aishi hapo. Ile nguvu ilipomuinua, uzima ulionekana juu yake. Biblia inasema na uzima huu mkamilifu akapewa. Sasa huyo uzima mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Watu wakaona uzima ukiendelea. Ni kweli kabisa, watu tuliokuwepo jana tulijifunza kufa maana yake ni nini. Labda naweza nikaukumbusha haraka kwamba kifo ni kutenganishwa, ni kupoteza uhai ulioondoka, unaoacha eneo, yani kubaki katika hali ya matengano au kutenganishwa. Huyu jamaa alikuwa amekufa katika hali fulani ya miguu yake haifanyi kazi, miguu yake imekufa, inapaswa ipate uhai, irudi katika hali ya kawaida. Lakini Petro anaeleza jinsi nguvu ilivyofanya kazi juu ya huyo mtu baada ya kusadiki, baada ya kuamini. Ilipotamkwa jina la Yesu, maana Petro alisema sina fedha mbele ya watu waliosikia, ila na jina la Yesu. Maana jina la Yesu lilitosha kumuinua mahala pale alipokuwa. Sema amina kama unanielewa.
Sema amina kama unanielewa. Sasa tunapoazimisha Pasaka wiki hii, tarajia Mungu afufue yaliyokufa. Tunapoadhimisha Pasaka wiki hii, hebu elekeza moyo wako kwenye nguvu ya msalaba. Maana Biblia inasema msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wanaokolewa ni nguvu. Nami niongeze mbele, nguvu ya ufufuo. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Haitoshi hiyo, sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msalaba ni nguvu, ni nguvu, ni nguvu. Haleluya. Kwa wanaofanyaje? Kwa wanaokolewa. Lazima watauona utukufu wa Mungu. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele hiki kinatuonesha, kinakamilisha kutuonesha kwa wazi kabisa kwamba asili ya ufufuo ni nguvu za nani? Za Yesu. Sasa twende kwenye kipengele kingine, eneo linalohitaji nguvu ya ufufuo na uzima, kwa mujibu wa maandiko tulioangalia jana na tunaoangalia leo. Tutaangalia hayo mambo, hayo maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo linalohitaji nguvu ya ufufuo na uzima. Eneo linalohitaji nguvu ya ufufuo na uzima. Eneo linalohitaji nguvu ya ufufuo na nini? Na uzima. Leo Bwana anaweza akajalia tukaangalia kipengele kimoja, vipengele vingine viko mbele. Nikuite tena usiache kuonekana kesho na kesho kutwa na Jumapili pia. Haleluya. Leo tutaona eneo linalohitaji nguvu ya ufufuo na nini? Na uzima. Katika Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Tuanze na ile neno nalipenda. Utayari wa Mungu upo wakati wote, unamngojea muhitaji. Nasema na mtu mmoja, utayari wa Mungu upo wakati wote, unamngojea muhitaji. Unaweza ukanisaidia kumwambia huyo mtu? Utayari wa Mungu upo wakati wote, unamngojea muhitaji. Umeelewa hiyo sentence? Ewa. Utayari wa Mungu upo wakati wote, unamngojea muhitaji. Bwana asifiwe sana. Utayari wa Mungu upo wakati wote, ukimsubiria muhitaji. Amina. Sijui kama mnanielewa. Hili neno naomba liingie moyoni mwako, liingie kwenye akili yako, liingie kwenye ufahamu wako. Mungu hajawahi kushindwa, ila wanadamu ndo tunashindwa. Nakuja kuwapa hilo andiko, Mithali 8 mstari wa 17. Hilo neno linasema hivi, na wapenda wanipe, na wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Mimi nimelisummarize hivi, uhitaji wa Mungu upo wakati wote, unamngojea uhitaji. Uhitaji, utayari, sio uhitaji. Utayari wa Mungu upo wakati wote, unamngojea muhitaji. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana anasema nipe moyo wako moyo wako wote. Anasema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Njoo. Ina maana yuko wapi yeye? Yuko mbali. Yeremia anakataa 23:23. Anasema Mungu si Mungu aliyeko mbali. Kwa hiyo kinachosubiriwa au kinachohitajika kwa mwamini, kwa mtu aliyeokoka, ni kutambua kwamba Mungu yupo, anamsubiri. Haleluya. Mwambie mwenzako Mungu yupo anakusubiri. Haleluya. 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 Utayari wa Mungu upo wakati wote, unamngojea muhitaji. Na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Wakati nitoe mfano kidogo. Wakati analia, anaumia kwa sababu hana mtoto, Penina anainuka anasema maneno. Wakati mwingine tunaweza tukafikiri Penina ni mbaya. Hapana. Penina anaweza kawa mzuri. Alikuwa anamwandaa Hana arudi kwenye mtazamo sahihi.
Maana kama asingelisikia maneno ya kubezwa, asingeliamua, asingelichukua hatua. Lakini baada ya maneno kuwa magumu, angelirizika. Inawezekana angelirizika na watoto wale, akarizika na kile kiasi cha pesa alichokuwa anatengewa na mume wake, maana mume alimpenda. Lakini kwa sababu ya msukosuko wa maneno makali magumu yaliyokuwa anamwijia nani? Hana kaamua achukue hatua, atafute muujiza wake. Kwa hiyo nini maana yake? Utayari wa Mungu upo wakati wote, unamngojea mhitaji. Tatizo kubwa tulilonalo kanisa, sio kwamba Mungu ajibu maombi, sio kwamba Mungu hayupo kukutana na mahitaji yetu, sio kwamba Mungu ana ubaguzi, ampendi yule, anamwacha yule, anamtendea yule. Hapana. Kuna vitu vinapungua kwetu, uthubutu unalegea. Ile hali ya kuthubutu, ile hali ya kudhamiria, ile hali ya kujitoa. Napenda ili andiko katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, ule mstari nafikiri wa 10 kama sio 11. Nasikia Roho Mtakatifu ananipeleka pale. Biblia anasema wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya Yesu, na kwa kutokuyapenda maisha yao atakufa. Sasa hizo silaha tatu, tunaweza tukakiri damu ya Yesu Pasaka, tunaweza tukakiri neno la ushuhuda kwamba tunaenda kufanikiwa, lakini je, tuko tayari kuwa sadaka kwa ajili yake? Sadaka ni kufanya kitu ambacho kinaumiza nafsi yako. Unachukua maamuzi ya kulipa gharama, maamuzi ya kuonekana kama vile akili yako haiendi sawasawa, maamuzi ya kuonekana kwamba wewe inawezekana kuna mahali fulani labda akili inayumba, dishi halikai sawasawa, linasi mawimbi. Lakini kumbe ndiyo njia sahihi ya kwenda kupokea muujiza wako. Tunaposoma habari za vita, Daudi anaenda kupigana, anachukua jiwe la kupigia ndege kwamba ndio jiwe linaenda kumua Goliati. Naomba mnielewe, sio jambo la kawaida kiakili, na ndiyo maana hata mfalme alisema saini hapa, kama unaenda kufa ishuhudikane mimi ndio nimesababisha kifo chako, kwa maana hujafikisha miaka 30 ya kuingia, miaka 20 ya kuingia vitani, umri wako utoshi. Kwa hiyo akazuiliwa. Lakini Mungu anachokiangalia umedhamiria nini. Mungu anatembea na wanaotembea. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anaachilia baraka kwa wanaothubutu. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Kwa hiyo utayari wa Mungu upo wakati wote, unamngojea mhitaji. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie neno hili. Mwambie mwenzako umuhimu wa kuzingatia neno hili. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 30. Samueli wa pili. Mungu atusaidie sana. Mungu anaweza akawa anapanga kukufanyia mambo mazuri tu. Ana mpango mzuri, anakuwasia mazuri, anataka afanye mazuri kwa ajili yako. Sawa Sawa anataka afanye mazuri kwa ajili yako, si ndio Tuvumiliane basi. Bwana asifiwe. Sura ya pili ule mstari wa ngapi? Wa 30. Kati ya maneno, hebu tusome ule mstari wa 30 unasemaje? Asema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nilisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau nitafanyaje? Nitawadharau. Mungu ameweka uchaguzi
unapaswa utambue kwamba muujiza wako hautadondoka kama mvua. Halo? Muujiza hautadondoka kama nini? Kama mvua. Muujiza wako unakuja wakati umethubutu. Umethubutu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nasema nitafuteni nanyi nitafanyaje? Mtaniona. Amina. Amina. Muujiza wako unakuja uthubutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika vipengele ambavyo vipo kwa ajili ya eneo linalohitaji nguvu ya ufufuo na uzima, kipengele cha kwanza ni kutabiri. Mwambie mwenzako kutabiri. Leo tunamaliza na hicho, kutabiri. Kipengele cha kwanza ni kufanyaje? Kutabiri au kusema. Tumeona Yesu alisema kwamba atakufa. Eneo linalohitaji nguvu ya ufufuo na uzima ni katika kutabiri au kusema. Eneo linalohitaji ufufuo na uzima ni katika kusema. Yaani kwenye mazungumzo yako tu hayo kunahitaji ufufuo na nini? Na uzima. Kwenye misemo yako tu hiyo unayosema hiyo inahitaji ufufuo na uzima. Kuna watu leo wako kwenye vifungo kwa sababu ya maneno yao. Kuna watu leo wapo kwenye mateso kwa sababu ya maneno yao. Wengine ndoa zao zina matatizo kwa sababu ya maneno yao. Familia zina shida kwa sababu ya maneno yao. Wengine wana magonjwa kwenye miili yao kwa sababu ya maneno yao. Kuna mtu mwingine mimi ukiniambia eti na ugonjwa wako, mchungaji, mimi naona ina ugonjwa wangu, umerudi tena unanisumbua. Si umeshasema wa kwako jamani? Endelea kaa nao, ishi nao, tembea nao, ni wa kwako. Si umesema ni ugonjwa wangu Tatizo langu limerudi, ni la kwako, unalimiliki. Sasa mimi nikunyang'anye? Peleka, nenda nalo. Bwana atusaidie sana. Kwa kusema, kutabiri, kujizungumzia mabaya, kujitabiria mabaya, kusema mabaya. Katika familia, hebu tengeneza mazingira ya kusema mambo mazuri. Na mtoto wangu mmoja, nitoe mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtoto ni mtoto wangu wa pili. Darasa la 3, kuanzia chekechea mpaka darasa la 3 alikuwa anafanya vibaya darasani. Siku moja akafanya vibaya sana, nikamchapa mno. Yaani hata naandika kama vile ni bata wanaofanyaje? Kama bata ndo anakanyaga mahali. Ikaniuma. Na alikuwa karibu, mpaka nikaanza kuongea maneno magumu kwa sababu alikuwa anapendwa sana na bibi yake kizaa mama yake. Kwa hiyo alikuwa anakaa karibu naye. Nikasema labda au kuna viroho vinakuja. Yaani kwa kweli kama mwanadamu niliongea. Lakini yule mtoto akaumia. Akamwambia mama yake, nafunga siku 7. Siku zote tunakula simuoni kwenye chakula. Baada ya hapo mama yake akaniambia yuko anafunga, anaombea masomo yake. Anaitwa Moses yule mtoto. Sasa siku ya kwanza, ya pili, ya 3, nakwambia baada ya kufunga kwake akasema, baba, ninaenda kubadilika na nitafanya vizuri. Akaanza kukiri na kujitabiria. Kweli kabisa, kati ya watoto wangu ambao wamesoma kwa wepesi kuanzia form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6, chuo kikuu mpaka kumaliza, ni yeye, na anapata division 1. Lakini nini? Akili zilibadilishwa na kauli yake kwa kuchukua pia hatua. Nami mpaka nashangaa mpaka leo. Sasa hivi mtoto yule namuona yani hata mawazo yake ni ya tofauti. Kiwa naye unaongea, unajua hapa una mtoto anaongea. Sawa? Anaweza akakushauri jambo. Mungu amemuinua na sasa hivi namshukuru Mungu katika hilo. Nini maana yake? Ukiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vijana mlioko hapa, mnaweza mkajitamkia baraka na ushindi mbele yenu. Mama anapokuuliza una ndoto gani, hacha kukiri mambo manyonge kwamba mimi nitakuwa wa bodaboda. Sawa? Nitakuwa bodaboda nitakuwa mpiga debe. Si unanielewa Hebu kiri daktari, hebu kiri rubani, hebu kiri profesa, hebu kiri vitu vikubwa. Si unanielewa Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwenye familia, usione kilichokuzunguka kwenye mazingira yako kikakusababisha mpaka unakubaliana nacho.
Daudi alikataa kukubaliana na anayetukana Waisraeli pamoja na Mungu wao wa Israeli. Alikataa. Japo wote wenye uwezo walikuwa wamekubali. Wanaona haiwezekani, lakini alikiri kwamba leo huyu lazima aondoke, huyu lazima afe, huyu lazima Goliati aondoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ukiri unafufua vitu vilivyokufa. Haleluya. Ukiri utafufua ndoa yako. Ukiri utafufua elimu yako. Ukiri utafufua mahusiano yako. Ukiri utafufua watu sahihi kuwaleta kwenye maisha yako. Kuna watu sahihi ambao wamepotea kwako, wamekufa kwako, ambao najua mtu hawezi kufika mahala bila kupanda kwenye mgongo wa mtu. Hamna mafanikio atakayokuja ukiwa na mafanikio yako tukakutupa kwenye kisiwa kimoja, hata na hela yako na vitu vyako ulivyonavyo, ukakaa pale na utajiri wako ulionao, huwezi ukaendelea. Ila utashangaa vitu vinaharibika na wewe unakufa katika hali ya upweke ya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu unamhitaji mtu. Sasa kuna watu sahihi kwenye maisha yako waliokufa, ambao wamepotea katika maisha yako. Mungu atawarejesha, ambao atasababisha upige hatua ya kuendea kwenye utukufu wa Mungu. Nimeongea neno moja hili jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliongea tena kwamba ufufuo unasababisha utukufu wa Mungu kutokea katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tukiri mambo mazito, mazuri yanayomtukuza Mungu. Biblia inasema Mungu anatuwazia mema. Haleluya. Haleluya. Sasa kama Mungu amekuwazia uponyaji, kwa nini useme una ugonjwa wako? Kama Mungu anakuwazia kwamba njoo kwake akutoe mizigo, kwa nini unaendelea kubeba huo mzigo? Kama Mungu anakuwazia kwamba wewe ni mtakatifu, kwa nini unaendelea kuishi kwenye vifungo vya uovu? Unahitaji kuwekwa huru ili utoke mahali ulipo katika ulimwengu wa roho. Nami natamka katika jina la Yesu, lazima ufufuo uje kwako. Lazima ufufuo ukutokee. Katika semina hii hautobaki kama ulivyo. Utatoka mahali ulipo. Haijalishi wazazi wako, ndugu zako, jamaa zako, ukoo wako huko katika mahali fulani umeshikiliwa. Hivyo vifungo lazima vitoke, vivunjike na utoke uwe huru katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunamtaja Yesu ambaye ni mkuu wa uzima. Tunamtaja Yesu ambaye ni ufufuo na uzima. Lakini unaanza kwenye kusema. Hebu tusimame. Unaanza kwenye kusema. Unaanza kwenye kusema, kutamka. Haleluya. Sasa unapoweka hilo andiko la kusema wakati unasimama, nikupe hilo andiko, maana naweza nikaishia hapo sasa. Leo tunaishia hapo. Ezekieli 37 mstari wa 4, mstari wa 9, mstari wa 10 na mstari wa 12. Halalala. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli umeshafika 4, 9, 10, 12. 4, 9, 10, 12. Amina. Mstari wa 4 unasemaje? Na tuanze nikutajie kidogo. Mstari wa 4 nitakuwa nataja uone hapo. Mstari wa 4 anasema, akaniambia tena, toa unabii. Mwambie mwenzako, toa unabii. Haleluya. Toa unabii wa ndoa yako, ujana wako, elimu yako. Toa unabii wa kanisa lako. Toa unabii wa Nyansaka iliyokuzunguka. Toa unabii kwa yule mchawi anayezunguka maeneo yako, anayekuangia. Toa unabii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 9 anasemaje? Ndipo akaniambia, tabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, tabiri. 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 Basi tumebaki na siku sijui 3 sijui ngapi. Hizi ni za kutabiri. Haleluya. Tabiri. Haleluya. Haleluya. Mstari ule wa ngapi? Wa 10. Nasemaje? Basi nikatabiri. Na kama alivyoniambia. Mwambie nikutabiri. Hii wiki umeambiwa, sasa inayobaki ni kufanyaje? Nikutabiri. Mwaka wa Pasaka huu, mwaka unaokuja ni Pasaka nyingine kama nyakati hizi. Huu mwaka tembea kwa kutabiri. Haleluya. Haleluya. Tabiri mambo makubwa.
Tabiri ya mchungaji wako kuendesha gari, acha kutembea na pikipiki. Haleluya. Tabiri duka kubwa. Tabiri wasomi kwenye madhabahu hii. Haleluya. Tabiri ya watoto wako kuvuka na kupanda viwango. Tabiri, haleluya. Tabiri yule aliyekosa apate mtoto. Tabiri elimu yako unakuwa wa pili, wa tatu, wa nne, uwe wa kwanza katika jina la Yesu. Tabiri. Bwana Yesu asifiwe. Tabiri. Anayeambiwa tabiri, unajua sijui kama mnanielewa. Anayeambiwa tabiri ameonyeshwa bonde lenye mifupa mikavu sana. Mikavu sana. Anaambiwa, je, hii mifupa yaweza kuishi? Nasema mimi sijui. Sasa anaambiwa tabiri ya mifupa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabiri hiyo mifupa. Bwana Yesu asifiwe. 12 anasemaje tena? Basi tabiri. Haleluya. Hebu tusimame. Tunataka kuanza kutabiri leo. Naomba tuombe maombi ya vurugu. Tuombe maombi ya vurugu hapa. Kama kauli zimebadilika, baba mchungaji atatuongoza sala ya toba. Tumesema mambo mengi, tumejisemea mambo mengi. Tumepanda uozo, tumepanda mabaya. Wengine tumemiliki magonjwa, inawezekana. Wengine tumemiliki udhaifu na manyonge katika maisha yetu. Kila mara mume wangu hawezi kubadilika. Yaani mimi mume wangu naomba unisaidie kabisa mama mchungaji. Kila mara kabisa hawezi kubadilika. Kila anaposimama vizuri kuendelea, basi unakuta tayari ameshaanza kufanya vitu vingine. Juzi tu tabiri. Kuna wakati mwingine unapaswa uwe kichaa fulani katika ufahamu wako. Yaani unaona mabaya unataja mazuri mpaka anashangaa. Yaani macho yanakuonesha giza lakini kinywa kinakiri nuru. Haleluya. Haleluya. Yohana 1:5 inasema nuru haikushindwa na giza, bali giza lilishindwa na nuru. Yesu ni nuru ya uzima. Tunaposema kutabiri, unatabiri katika mazingira tata, mazingira tatanishi. Haleluya. Haleluya. Daudi anasema, sasa wewe Goliathi unaniona, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Alichokishika mkononi ni jiwe, anaviringisha. Wakati wao wanashika silaha, wanashika mikuki yenye sumu, yenye vitu ili waangamizane. Lakini yeye ana jiwe ambalo halijawahi kutumika katika historia ya wana wa Israeli, kutumia jiwe kuua adui. Lakini yeye analitumia. Nini maana yake? Anatabiri, anaamini, anakiri na anajua aliye upande wake ana nguvu kuliko adui yeyote. Haleluya. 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 Mwambie mwenzako tabiri. Amina. Basi. Inua mikono yako. Nimuite baba mchungaji hatuongoze sala ya toba tena, sio mbaya. Inawezekana kuna maneno mengine yamekwenda kinyume. Jana nilianza nikasema aliyesimama sifikiri amefanyaje? Asije akafikiri amekamilika. Kuna maeneo tunahitaji msaada tena. Tunajikwaa, tunakufa, tunapitia mateso. Lakini wakati mwingine tunazikwa mahali, tunahitaji kufufuka na kupokea uzima wa milele. Turudie maneno machache ambayo Mungu atembee kwenye haya maneno. Tumekuwa tukikiri madhaifu. Hivi kwa nini uone mabaya tu kwa mtu? Ina maana hakuna mazuri? Kuna watu wengine ni wataalamu sana wa kueleza habari mbaya juu ya watu. Atazungumzia ubaya wa familia fulani, ubaya wa baraza la wazee, ubaya wa mashemasi, ubaya wa mzee wa kanisa, ubaya wa mchungaji, ubaya wa mama mchungaji, ubaya wa jirani, ubaya wa mwimba vyombo, lakini hajawahi kuona zuri. Mbona hayo mazuri asiyaseme? Biblia inasema sisi ni mabarozi na wajumbe wa habari njema. Kama kuna mahali ambapo tunapaswa kujifunza ni katika eneo hilo. Yesu alizijua nguvu za giza. Yesu alielewa kuzimu kuliko mtu yeyote duniani. Yesu alielewa mapepo na majini na vikao vyao kuliko mtu yeyote duniani. Lakini anasema hivi, nilioyaona kwa Baba ndio nayowaambia. Nini maana yake? Kwa Baba alikuwa anaona habari njema. Kwa Baba tunapata kisima cha habari njema kiko kwa Baba. Alikuwa anasema nilioyaona, ndio akueleza habari ya mabaya, kwa maana kinywa hakiwezi kutoa maji machungu, hapo kikatoa maji matamu.
Hapa ndipo tumeharibu, hapa ndipo tumeharibu. Lazima tuombe rehema kwa Bwana. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Tuondolee ile hali ya kuona mabaya na kuyakiri hayo mabaya. Hebu tujue tunalo neno la upatanisho, tunalo neno la nguvu. Yesu anasema ni mkuu wa uzima. Haleluya, haleluya. Baba, nakuhitaji uje hapa ongoze maneno haya, rudie maneno haya. Karibu Baba. Halafu baadaye nishike maiki tuombe. Tunataka kutabiri, lakini baada ya kuomba rehema mbele za Mungu tunaanza maombi. Naomba kesho usikose, kesho kutwa usikose. Tunataka tuzame mpaka tufike wakati tuione nguvu ya ufufuo na uzima katika maisha yetu. Amina. Bwana asifiwe. Hebu wakati tunaenda kuomba kama nilivyoambiwa, naomba angalie Mithali ile sura ya 17 nilivyomuelewa mhubiri. Alafu tuseme wote tunapoenda kwenye maombi haya. Mithali sura ya 17 mstari wa 21. Mithali sura ya 17 ule mstari wa 21. Turudie wote. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa namna nilivyomwelewa mhubiri, manake ni kwamba vile tunavyokili hatuwezi. Jumapili mhubiri alikuwa mzee wa kanisa, alipokuwa anahamasisha kuhusu maendeleo ya kanisa, akasema vile tunavyokili tulivyo. Mimi sina hela, alitamka neno akasema utakaa hivyo hivyo. Kwa hiyo yale tunayokili katika maisha yetu tunaongea, yanatukosti katika ulimwengu wa roho, yanakuwa ya kwetu. Mimi sina mchango, mimi sina cha kutoa, mimi sina chochote, mimi ni wa hivi hivi tu, nafikiri hii hali ndio hali yangu tu, haya ndio maisha yangu tu. Yani kwa mtazamo huo, manake katika ulimwengu wa roho tutabaki kuwa hivyo hivyo, kwa sababu tumekubali kukiri. Mhubiri ametueleza Yesu kifo chake alikiri kwamba nitakufa, nitakamatwa, nitatiwa mikononi mwa wenye dhambi, lakini siku ya kwanza na ya pili nitafufuka. Tumeona maandiko, mimi ndimi ufufuo na nini na uzima. Kwa hiyo yale maneno na kweli tukaona Yesu anakufa, Yesu anafufuka. Kwa hiyo ukili, tunapofundishwa ukili sio dhambi kwa Ezekiel aliyomuona. Unajua unapokuwa unafundishwa, hebu jaribu, wakati wewe tunaona kama ni historia, lakini mfano wa picha ya Daudi. Daudi anapambana na liamiri la kivita. Lile jitu limebobea, lina zana za kivita, linajua mbinu za kivita. Lakini Daudi kwenye ukili wake amebeba jiwe. Hebu sema jiwe. Au ana mawe 5. Lakini kati ya mawe 5, jiwe linalokuja kumuua Goliati ni ngapi? Ni mangapi? Ni moja tu. Kwa ukili, wewe unanijia na upanga, sio na mkuki, sio na nini. Mimi nakujia na jina la Bwana nani? Wa majeshi. Hebu sasa tunapokwenda kuomba, hebu rudia maneno haya. Sema, Baba Mungu, inua mikono yako juu. Hebu ingia ndani ya ufahamu wako. Uone ni vitu vingapi vimeshindikana. Mimi siwezi. Mimi ni wa hivi hivi. Umeokoka lakini huna mwelekeo. Umeokoka lakini una maneno mengi. Na ndio maana maneno yenu yawe machache. Maneno yenu yawe ndio au hapana. Yanayozidi ndio yanatoka kwa muovu. Usijibujibu ovyo. Usisemeseme ovyo. Mambo mengine ametembea mchungaji. Namna hata kanisa, unalisemaje kanisa? Unawasemaje viongozi wako? Hebu nenda mbele za Bwana. Hatupo kukuhukumu, lakini tupo kukukumbusha kwamba sisi hatujasimama sehemu yetu. Hatujawa na udhubutu ya kwamba nimeamua sasa mimi kutafuta uso wa Bwana. Nimeamua kumuomba Mungu. Nimeamua kubadilika. Nimeamua kutembea na Mungu. Inua mikono yako juu. Sema, Baba Mungu, nakuja mbele zako. Nimesikia vyema neno lako. Nimeamua leo kupokea neno lako.
na kubadilika kutoka katika ukiri wangu. Nimekiri mambo magumu. Nimekiri kwamba mimi siwezi. Nimekiri kwamba mimi siwezi kuinuka kuzidi hapa. Ninapoona waliofanikiwa naona mimi siwezi kufanikiwa. Ninapoona wanaoshinda naona mimi siwezi kushinda. Lakini leo nimeamua Bwana kukiri na kutubu makosa yangu yote. Nisamee Bwana. Nitakase kwa damu ya Yesu. Takasa kinywa changu. Takasa moyo wangu. Takasa nafsi yangu. Takasa mwili wangu. Takasa ulimi wangu. Takasa mawazo ya moyo wangu. Takasa mwili wangu. Takasa macho yangu. Maana wakati mwingine yanaona vile ninashindwa. Lakini naomba uyatakase macho yangu. Nipe macho ya roho. Macho ya kukuona. Nipe kinywa cha kukiri kwamba we Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwamba we Yesu unaweza. Kwamba we Yesu una nguvu. Kwamba we Yesu una mamlaka. Hata maisha haya nilionayo, Yesu una uwezo wa kunivusha. Ninayashinda kwa jina lako. Maadui walionizunguka ninawashinda kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hali ninazopitia, Yesu hujashindwa. Mapito ninayopita, Yesu hujashindwa. Leo ninakiri ya kwamba wewe unaweza. Ninakiri nguvu ya ufufuo. Ninakiri nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kunivusha. Nivushe sasa Bwana, maana nimetambua kwako ndo kuna uweza, katika jina la Yesu. Yesu nisaidie. Endelea kuomba sasa. Endelea kuomba sasa. Omba maombi ya vurugu. Mimi naita ya vurugu. Kiri sasa. Pindua kila kitu. Kiri ushindi. Kiri ushindi. Kiri ushindi. Kiri ushindi. Kiri ushindi. Endelea kuomba sasa. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Balako shitelima sapa reseke ribobobobo andamorabo seke tomarabobo sapa. Yuko mama hapa Baba, katika familia yake yupo mfanya biashara, yupo mfanya kazi, yupo mhudumu katika madhabahu hii, yupo mwanao wa kike, mwanao wa kiume, yupo msomi anayesoma shule, mwanafunzi, yupo anayetaka kuoa, anayetaka kuolewa, yupo anayehitaji mahari, yupo anayehitaji kuinuliwa na Bwana, yupo anayehitaji kuona mkono wako katika maisha yake, yupo anayehitaji kuona shamba, hata kutoka mahali alipo akanunua kiwanja, yupo anayetaka kujenga nyumba, hata kumalizia nyumba yake, yupo anayetaka mtoto wake kusoma, hata endelee kwenye masomo. Yesu, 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 tunakutaja mkuu wa ufufuo na uzima. Tunakutaja muasisi wa ufufuo na uzima. Tunakukiri kwenye hii madhabahu. Tunakukiri kwenye hii madhabahu. Unakiri kwenye madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yupo ambaye mume wake bado hajaokoka, anamkiria mabaya, anamuinukia mara mara. Yupo ambaye hata sasa mchumba wake anapitia machangamoto juu ya uchumba wake. Yupo Bwana mtuyo, yupo Bwana mtuyo kwenye huduma. Kuna mahali hapaendi sawa. Yesu tunakuita, anapokiri sasa, anapokiri sasa. Huu mwaka wa Pasaka, huu mwaka wa kuvuka, tunaona mtumishi wako Ezekiel anaambiwa atabirie mifupa kwenye bonde iliyo mikavu sana. Leo tunatabiri, leo wanatabiri, wanao wanatabiri, vijana wanatabiri, wamama wanatabiria ndoa zao, binti wanatabiria maisha yao, wababa wanatabiria maisha yao. Hawatokufa, maana neno lako limesema hatutakufa, tutaishi tusimulie matendo makuu ya Bwana. Watu wako wasimulie ukuu wako. Huyu aliye na magonjwa yaliyo magumu kwenye mwili wake, hata wakati mwingine huo ugonjwa una tiba, ameambiwa atakufa hivi karibuni, ana kansa,
ana magonjwa fulani fulani, Yesu tunatabiri uponyaji. Jehova Rafa uko hapa, unatuwazia mema, unapanga mema juu yetu, unapanga mazuri juu yetu, unatuwazia mambo mazuri. Yesu simama sasa, simama na watu wako, simama na wanao, simama na wanao. Kama unahitaji maombi wala maombezi, unaweza ukapiga hatua. Labda unajua mahali fulani unahitaji msaada, kama tuko pamoja hapa kwenye maombi, unaweza ukasogea. Kuna mtu mmoja atanayesikia kwa nje, anasikia mahali alipo bado muujiza wa Bwana upo, au fungwi na umbali, au na mipaka ya mazingira. Yesu, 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 wikanda masheta andama yabu rababububu ikarabababa rekosaparabasata rikabababa eketepa yandamasata robobobobobobo. Yesu anayetaka kiwanja apokee, anayetaka nyumba nzuri iwe mbele yake sasa. Anahitaji gari, anahitaji kazi, anahitaji ajira, anahitaji watoto wake kuinuliwa kwenye masomo. Kwa jina la Yesu tunapindua ndimi zetu, tunapindua kauli zetu, tunapindua semi zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kisoma na mgaliani. Baba, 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 simama Baba, maana wewe ni Bwana, unatembea na unaotembea, unathubutu. Oh my God, my Lord, we give honor, we appreciate your blessings. Oh rika baseta yabu yandori barabababo rekesepeteke rebo sepatata, palipo na kamba za mauti zikatike, minyororo ivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kufufuka kwako Baba, waliweka kaburi, waliweka mlango, wakatia muhuri, wakaweka walinzi, lakini havikuzuia hivyo. Yesu, Yesu, mkuu wa uzima na ufufuo, mkuu wa uzima, mkuu wa uzima na ufufuo, achilia neema, achilia neema, achilia neema, achilia neema, achilia neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayayayaya, ayayayaya, rabababababa, rababababa, rekesete papa, robo sapa ya karababa, remo sapa yo karabobo, ando mashika, Bwana achilia mvua, mwenye kiu ashibishwe, anyweshwe, maji yaliyo hai, vijito vya maji yaliyo hai viachiliwe juu yake, mwenye njaa ya haki apokee. Robo seteria, robo seteria, robo seteria, robo seteria, robo seteria, rika baba baba. Hujawahi kushindwa Baba, hujawahi kushindwa Baba, wewe ni ndio na amina. Riko rabo seto barabobosa, iwo lienena imekwisha. Barobo seta papa, reko seto papa ya, reko sapa papa, rindo raba baba. Mtu mmoja apokee sasa, mtu mmoja apokee sasa, poke barabobo, poraba bobo bobo, raba bobo bobo. Hivyo vifungo vya kiroho yote vivunjike, hizo kamba za kiroho zote zikatike, hivyo vizuizi vya kuzimu vyote vivunjike kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu, naona nguvu. Ayayayayaya, parakata patatata, reseteteteri, rosa papapapapa, rindo marabobo sepa. Pindua, pindua kauli yako, pindua semi, pindua, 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 pindua. Hakuna lisilowezekana kwenye nguvu ya ufufuo na uzima, hakuna lisilowezekana. Rika parika, roso parabolabo, robo bobo bobo, rabo sapapa, rebo sepeto tapa, ranzo barabo, ayobo rababo, riko bosapa, riko bababa, yando rababo, ando maseteke tapa. Ayayaya, arobo sepeto patatata,
Oriko sapayanda barabu. Oriko bobo sapayandama. Andomo sepe ya karababa. Yes. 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 Parabosepa. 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 Reko sepe torikerira bobobo. Andama setoribo rababo. Ayayayaya. Hebu endelea kukiri kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya huduma yako kanisani. Wewe ambao una huduma pia, kwa ajili ya maisha yako, endelea kukiri sasa. Endelea kukiri sasa. Endelea kukiri sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Au maadui lazima wapigwe kwa jina la Yesu. Waharibiwe, wanaondoka waliozuia kesho yako, waliosimama mbele yako wanaondoka, maana kwa jina la Yesu nguvu ya ufufuo ipo inatembea. Nguvu ya ufufuo ipo inatembea. Nguvu ya ufufuo inatembea. Hii ni wiki, nguvu ya ufufuo itembee mbele yako. Tembee kwenye ndoa yako, tembee kazini kwako, tembee ofisini pako, itembee kwa uzao wako, itembee. Haijalishi ndugu yako aliye na mateso mahali alipo, litume neno huko kwa jina la Yesu. Agiza neno huko, tuma neno huko. Liko neno, alifungwi. Nguvu ya ufufuo haifungwi, haina mipaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya ufufuo, neema ya ufufuo imkamate huyo mwanao, imkamate baba yako, imkamate mama yako, imkamate binti yako kwenye sikukuu hii ya Pasaka. Ikamate familia. Ukombozi uje, ukombozi uje, ukombozi uje, ukombozi uje, ukombozi uje. Ayayayayaya, ayayayayaya, rabababababa, rabababababa, rabosetora bababa, robosapaya kayaba, reko yabo sepaya, rimbo rabababa, o ribo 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 ribo, malobo laba labo labo labo, andora babu, rabobo sepa, riko laba seta. Orianda rabosai. Ikarabosata. Ikarabosipe. Riko sheko raba. Rabobosai. Riko shanda rabose. Rebo sapa tata. Robo shete limo sapa. Endo rabosita. Asante Mtakatifu. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Hii inawezekana. Hii inawezekana. Ukabadili yasiyowezekana yakawezekana. Unawezekana. Hii inawezekana. Yote yawezekana. Kwa kaaminie yote inawezekana. Yote inawezekana. Ukawa mtu wa pekee, ukawa mtu wa tofauti, ukawa tajiri, ukawa bilionea, ukawa mfanya kazi bora. Hii inawezekana. Ukawa mfanya biashara, ukawa tajiri. Hii inawezekana. Ukatoka kwenye nyumba ya